Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Pando atafuatiwa na Mheshimiwa Esther Lugako Midimu. Mheshimiwa Aziza Ali ajiandae. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hotuba ya Waziri Mkuu na bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa naipongeza serikali ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Moja, kwa kutupa nafasi vijana. Nimeona Dr. Samia Suluhu Hassan amemaliza lawama kuhusiana na vijana katika bunge hili. Asilimia kubwa ni vijana. Ametupa nafasi twende tukawasaidie wananchi. Lawama yoyote ambayo tulikuwa tunalaumu kwamba vijana tupewe nafasi, haya bunge hili hapa tuko wengi kuliko watu wenye umri mkubwa. Sasa huu ni muda wa sisi kuweza kuonyesha Tanzania kwamba vijana tunaweza. Ukiangalia idadi kubwa ya mawaziri wamepewa vijana. Mama amemaliza kwenye hilo. Ni muda wetu wa kufanya kazi. Sasa nimeangalia asilimia 97 ya wabunge wote ambao wameongea katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchangia bajeti ya Waziri Mkuu, ya Ofisi ya Waziri Mkuu, wameongelea barabara. Asilimia 97. Tafsiri yake ni kwamba swala la barabara ni tatizo, ni kama janga lingine. Ni kwa nini tusifanye maamuzi bunge hili tukaiweka swala la barabara kama janga la taifa na tukatafuta namna bora ya kuweza kutatua shida ya barabara? Mheshimiwa Mwenyekiti, ukimpelekea mkulima mbolea shambani alafu usipompa barabara ya kufikisha hayo mazao ambayo anayatoa shambani kuyaleta mjini, ni sawasawa na kazi bure. Ukijenga hospitali ya wilaya usipowapa wagonjwa njia ambayo watapitishwa na hiyo ambulance kwenda hospitali, hiyo ni sawasawa na kazi bure. Jimbo la Kigoma mjini, hospitali ya wilaya ilipojengwa, hakuna barabara ya kuwafikisha watu pale, ni mashimo, mabonde na kuinama. Tafsiri yake ni nini? Utampeleka mzazi kwenda kujifungua, wakati unampeleka unampiga kwenye mashimo, afike kwanza atengenezwe kwanza nyonga iliyovunja kwenye mashimo. Haiwezekani. Lazima tufanye maamuzi. Vijana tuko humu ndani, tuwafanye maamuzi kuhusiana na swala la barabara. Na nataka nimwambie ukweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la TARURA kuna mtego huwa wanatuingiza, mkenge. Ukisikia wataalamu wanakushauri upeleke barabara ya vumbi kwenye jimbo lako, tafsiri yake ni kwamba wamejitengenezea kitengo cha kuwa wanakutana na mkandarasi kila mwaka kuchukua 10%, kwa sababu utatengeneza barabara ya vumbi mwaka huu kwa milioni 400. Ikifika mwezi wa 12 mvua zikinyesha zinazoa milioni 400 yote zinaipeleka ziwani au kwenye mto. Mwaka kesho mnatenga tena milioni 400 kwa ajili ya kujenga barabara ile ile. Wale watu wa TARURA wanakutana na mkandarasi kila mara, chukua 10%, maisha yanaendelea. Ni muda wa kufikiria kujenga barabara za lami na tuachane na barabara za vumbi. Na mmerahisisha lugha kuita barabara za vumbi. Mzee, ni barabara za vumbi wakati wa kiangazi. Ikifika wakati wa masika ni barabara za tope. Nadhani tuzibadilishe jina, tuziite barabara za tope. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.